wametokea lakini hatuwangi zweta. Huo, wee manze, hii ni show yetu yetu wa Maoni Show. Manze, big up yourself, kuna msambata. Kuna wengo. Wengo mwenyewe. So show ni moto manze, kwa hapa kwa breeze, nini breeze unajua? Kwa kiamu, kiamotesia. Ya, kianda huku chini kwa breeze na ni moto. Na hapa kuna breeze mbili, unaweza kuja uchangani. Uzidhanie tuko kwa ile kubwa, tuko kwa ile ndogo ya zamani. Unaweza pita hivi, kidogo kidogo kile unaenda hivi upate, hii kitu ilichanganywa, unaona? Ilikuwa inaitwa Gabriel Jamaina Kamanda. Kidogo kidogo imepigwa tena msasa iko, na venye nyingine ni yenyewe. China, so, Egypt. So mtambui, unajua nani amenyuri yae? Nasikia kaza hizo magufuli. Wamekasukuma, kwa system imekasukuma. Unajua kijifanya rezi. Lazima utoshe. Ama buda amekasukuma. Ule buda likuwa, unajua likuwa mtru. Afrika likuwa na jondi, uwe likuwa kaa Gaddafi. Unajua Gaddafi likuwa likuwa mtru. Unajua nimekuja kunotisi kitu fulani. Ama urizuwa saizi ukijitenga uke na kukujomboka kitu yako. Sasa system ni ya mboka. Unajua ni kama uingii kwa hiyo mboka nao. Unasukumwa. Ule mda amesukumwa ule. Ule si ati. Wanatuingiza tu lakini mboka ni mboka. Ile ni mboka ile. Juu unaona sasa nikuulizeaje? Unaona huo mda peke yake TZ ndiye alikuwa mkuu rezi kwa corona. Wacha hata TZ. Wewe unasikia? Dunia nzima yeye alikuwa rezi. Lazima angezaliwa. Lazima angefika. Alafu hadi kwenyewe. Homeland yake hapo anatambulika na juu. Wasikuru kwa nao mitoko ni bulldozer ama nini. Jama ameangaisha, anawachuja kuwachuja. Kalamu ya red utakula upendo. Siku unajua alikuwa mbrili, una Orizo mwenye anaenda kwa ground. Orizo anaenda ground, anapatana na wase wake, yani chini anaongea nao, ananua. Kama uchapi kazi unafutwa. Hata wanasema ni dictator, lakini mimi nikiangalia naona hiyo ni leader. Hiyo ni leader. Juu jamaa anaweza mpaka amka asubuhi aende uzi, aende kae unyato. Apate madokio yuko aone ama madokio wengi hiyo nyato ni ati umegoma ati ufala watu wamegoma hapa mnapombelezewa kazi nini nini. Ile jamaa alikuwa na dili na watu wa rezi. Yaani wale ukikaa nini wanakusumbuaga madokio sumbua watu washaenda usiku kwa msiku mpaka unapona. Na mzee hakuna mabroka hatari kama hao. Umepiga mashauri ya bdown ajua alikuwa mtu kama akiona nani akiona tena wewe unakaa nani kwa unafanya fanya shughuli zingine za kipala na mja kama amekupima unaona. Kia kuna story yake ya magufu. Ametokea soko wa mada juu amemletea za kuleta. Kwa kiga kasha hapo hapo. Geni mboka mama. Huo ni muda mjanja. Lakini sasa mnaama odi ya jengine ni ukiona hivyo. Unajua ukiona huyu jamaa ako na alaiki imemfuata. Unaona mbogi imefuata nani? Gumza hayo. Lazima wangemchinja. Lakini unajua alikuwa anachezaje? Yeye alikuwa anachachisha. Yeye alikuwa anachachisha. Hapo anachachisha. Alikuwa na portrait duka la sofa alida na sasa wataki hivyo ama mdama mdoto kamtoa na kujua naongea ni aje hii mboka ya kumiza hii raia ukikataa unaona usipofikia hiyo system wanafanya nini wadondolewa wadondolewa na unajua sasa wadondolewa wadondolewa na ujanja kwanza potea wao jamaa nasikia ligenya kitambo tukaza kingonyayo kwa saba badala kunatangaza badala sasa unaona hapa nasikia mpaka kuna mtize alikuwa amebambo alikuwa alijaribu kuchachisha kabla hizo sikitapa. Ndani gani umza hii watu walikuwa wamevivisha bwana hata yeye job dako wapi mdako wapi sasa unajua after school saba ndo unasikia mzee amefumo atiende ameshaje na alikuwa mzee kuchangamka mbaya alikuwa mzee kuchangamka juno hiyo time alikuwa melelo akiwa kwa sikre ungekuwa ni mtu alikuwa mzima angetokea waambie nini mimi niko bado niko area. Sasa story ngine tena yenye nanijamishaga mzae. Mbona maboys ndani venye wanapigwa mbaya? Kwanza hii bridge tunajua ka bridge ilikuwa kabaya. Hii si liko gabezi ya nyongo unaweza kuvuka before hii bari ile kaja Moratina road ikioga kakichaka hivi dem days. Kuna mother best yangu pale John kona utaka kunikuni mother matakigoro ya. Alikuwa anauza ngapo alafu sasa unapata kanjia kalikoga kawano wewe. Niungoje nipite ndio upi? Tunaweza kuvuka mzee. Najua kaorosha. Maji kija hapa, maji kija hapa lazima tena mna. Kazabe kalikuwa hapa. Sasa uko naingia kwa maorosho zima vitu kwa gero. Hii ibe zote kwa gero. Sasa hata naona ime develop deep. Unaona mtu anapiga hapo kwa maorosho, anaingia hivi alafu anapiga kwa chuma anatokea hapo moja. Lakini ni kitu kimoja. Lakini nyongolo ziko zinatembea hii yetu. Hapo palikuwa pala kwa maroba ringori zote mbaya ni hapo. Ndio maana sasa sasa unajua ni kwa nataka tuambie kuboga kusulini. Mtu ni mimi manje boy chai.
Boicha tumetengwa. Lakini unajua kitu moja watu wajui, nini dunia ikukupatia ma guide nguvu, unaona? Hatukatai. Kwanza mzee usisahau jo huko TZ sasa hivi. Galdem yanaenda kuwa kiongozi. Aina noma sisi tunataka magaldem wako viongozi. Unaona? Lakini wasi neglect ama kuiko ndogo. Unajua kwa nini? Jiweza nikwambie. Sasa hii mboka wewe ukionanga hata shughuli hata kuingia nini? Kuingia mboka kama mtu anaingia mboka road eh. Yaani wewe ingia mboka, mboka boy. Haya. Kwa keja. Hata sisi tumegrown ma single parents ndio mabaza. Manyaza ndio wamebakutekea, si ndio? Mabazenga walishindoa. Walidoa. Haya. Nikuulize, hiyo single hood ya mada, yani ile penye mada ametulea pale hivyo na shida mingi. Unaona sasa wewe kama mada yako amekuwa hadi amekutupa ama angekuwa ameolewa. Unaona life yako ingekuwa the same. Yangu ingekuwa jo and mimi ningekuwa mtoto wa smart. Hey, ningekuwa smart. Mimi hata sasa I think ningekuwa chuo. Ningekuwa chuo, ningekuwa unique. Ningekuwa unique. Ningekuwa unique. Lakini sasa unaona nini huko unique, unique ya mtaa. Una niko university mtaani. Jua justice system imeamua tena inataka kusupport magaldem kabisa. Kweli. Unaona na si hatuna ubana magaldem kusupportiwa. Unasema kuna mtu anaachwa nyuma, unaona? Na huo ni boycha. Boycha. Ukiingia mwanzo mingi mwanzo unapata watu kina nani wamepotelea kwa drug. Boycha. Ukiingia ni manyongolo ni kina nani maboycha. Yaani kila kitu mbaya maboycha. Nzuri maboycha. Yaani arrestiwa na maana masante. Manjege wote wakimjege hivi akiona tu ani kijana anakanikana anataka kidogo kani kama anakaanza kutafu na wewe ni youth unatoshea eh unatoshea unasikia mpaka unadaingiaje nze bingu inaingia baridi imetengenezewa nani wanaume zili boycha sio na demo kwa shegera na hizo mariat ni sisi waga tunaenda. Basi. Na Mariat ni swara. Ni swara nino. Juzi leo vitu zimetinga mpaka watu wamegenya, wengine wamesukuma, unaona? Watu wengine wako ndoni. Zimetinga mpaka machizi. Eh, wengine wako ndoni watu manu. Hizo vitu zikikuwa hivi, unaonaje hata mtu akisukuma ndoni akirudi anazama. Unaona? Ukirudia tu mboka hivi na sukuma. Unajua boy child pia ama boy wetu ni wanapiga mboka mzee. Wanachoma mzee. Hii generation pia inachoma picha. Wenye sauti sio walisema iko right. Unachoma, unajua nini? Hebu nikuulize aje. Arif, yani wewe unaweza kukaje mahali tena unasanyia mtene unamponza. Anapiga mambini tu. Familia. Definitely. Hata sansi akipokea hizo mangori. Atakuzuru. Anaonanga wewe ufaiko, udisafu kuishi na watu. Wewe ni mnyama. Tuko udu, hadi mimi niko udu. Tuko udu, tukoota juu ya limanga. Usidanganyane. Tuko udu, majama. Pia si tuko udu. Msione tuko hapa ati ni mavideo. Ati ni tumepiga look. Nina yarifu tuko mbaya, tuko udu. Ni ile kidogo uko nayo, unaridhi? Watu wako udu. Lakini usidhulumu mtu zaidi hapo. Na bado unaweza kuwa wabaya. Basi. Bado pia watu na cold blood lakini bado watu naamua bado unajua ni aje kiwa naume pia acha tu usiharibu mtaa unapenda mtaa yako eh unadunga labda unajua mimi ujui watu wetu wote si ndio na sio umedunga sisi tangu kizo ama umedunga kazini yangu ndio nikikuona nyenda kuacha kweli wewe utasema mimi ni mtiaji lakini the same way kama wewe uwezi acha mtu na amebakisha mtu wenu. Sasa hizi mpachukisha. Ndiyo, unaona. Hata kusukuma. Unaona venye una reason. Mimi napenda venye una reason. Pia unaona huo dingo akipata mtu wao amedhulumiwa. Hata janoma. Eh. The same. Sasa kazi yake yako pale tu. Ku defend mwana hii. Ndiyo, utumishi kwa wote. Protect raia, umeona? Wote. So, wewe ukijiona rushana. Rushana kabaridi, enda zako. Alafu rushana mbali. Na si lazima pia. Si lazima urushane. Kuna vitu mingi watu wanaweza fanya. Kuna hizi kuuza matropical kwa gari. Alafu kuna ujanja bado unaweza kuwa dingo mjanja. Kuna dingo unajua kuna unaweza bia mtu na kalamu na sijue. Alafu hata chana hii ya kalamu. Mzee mimi nimeona siku hizi watu wanarushana kutumia kitu. Umeona dingo imekuja hiyo abasha mzee. Ya baba. Ukijiingiza mwenyewe. Mafala wanaingia. Ama dingo uka. Ama dingo kama hao. Huo ishi wanajijenga. Sasa watu wanarushana kiprofessional. Wewe unadunga mtu. Achana na zile vitu za mbili. Alafu unadunga mtu mbili, jua nini ya mitu tatu. Bob tatu unafanya unasukuma mtu jo. Ama bob tatu inatuma upigo kidi. Unalia hapa bure.
alafu yo melan watu bado pia mtani ukijaga wana celebrate hizo ngata watu wanapiga luko ngata yako watu wanasherereka keshere watu aya hadi wengine wanakukulia mama hiyo hiyo si dance ndio alafu jueni ngwea wewe una kuna madanaje alafu unasikiaje baba mtamu unasikiaje unaje vijana wengi wakishona ngata wala mshana nini wanaona ngawa ni mafali watu zima fala mimi nakubali mimi ni fala mimi naweza kuulizaje wewe kama kijana mjanja ni wapi shona mjanja akionyesha na kaburi ya fala hakuna mafala wala ndio onyeshanaga kuna msemo fulani nasema ngaji kwa Kiswahili eh nasema nga kwa muoga uenda kichego kwa shuja kilie watu wengi wamejifanya majuja mtaani wamezama sima mafala ndio tuko area alafu mimi nimeona maboy child wengi unarushana yani bado hata uogangi unarushana ungari ungari ndio zako zinaenda wapi inaenda wapi usaidii madhako hakuna hata ujamari. Sasa tena hiyo ndio tena inanisumbua tena. Umefika class 0. Alafu umefika class 8. Class 8 buda, ukifika class 8. Una knowledge gani? Knowledge ati unaenda kumwalimu mtu wa mtu. Umefika class 8. Hey man, wewe tunachoma watu wa gero. Choma mbaya. Watu wa gero wanachoma mbaya. Wanachoma. Alafu kitu kingine sasa inaniudhi kabisa bro. Eh? Hii Kenya tena. Hii Kenya kuna upala hivi. Yaani si ma UPF tena hakuna kuna tutakia. Hakuna. Wazao wamekatalia mama. Mausukani mzee wako kuna gani? Hakuna mzee anaweza kushika mkono akuonyeshe mboka ndio hiyo. Tena mzee wazae tu ni kuonyesha. Nilete hapa kijana aide. Wazae pia nyinyi inafahamu na kuwa mimi. Sisi ni watu tunataka pia kumeki, tunataka ni sisi tunabaki. Tunataka kumanuva. Alafu sasa hii industry yenye watu wa industry sasa hivi nataka watu wa chao. Wazae ni wakubali kuachilia. Alafu kijana tujine. Unajua kifunza kijana, kijana unajua kuna kitu moja nilipenda sana na venye ni Bobby Wine alifanya huko huko UG. Unajua Bobby Wine alionyesha vijana, inawezekana unaona? Unaweza change vitu kidogo. Unanipata? Ndio yeah. Ni mjam sana mtano. Mimi ni nice venye alichallenge huo mzae. Eh, na unajua mzae kuna kitu moja ajui. Kuna kitu moja anajua. Vijana tuko na time. So yeye anafikiria amekata hivyo lakini ndio miaka 5 zikichata kwa mzae. Bado Bobby Wine. Atakuwa mzae. Bado Bobby Wine yule. Kwa hivyo atasimama dude. Na unajua obvious huwezi shindana na mtoko kwa power. Yeye ndiye anajua vijana. Anapanga hiyo trick. Na ringita. Walimringita lakini Bobby Wine much respect. Hey, much respect man. Yaani umetushosi vijana tunaweza do it, tunaweza make it. Yeah. Unajua positive vibe. Yeah. Positive vibe. Sio tukusanya. Eh, wacha kujichanganya. Wacha kutumia yani kifua. Eh, hata boy child pia wewe job game yako. Si saa zote unakuwa brutal eh. Eh, manze una mlima sijui mpostenje. Eh, aidai tu bado unajua unachoma juu. Unafanya mpaka kila mtu anafikiria sisi wote tunamwaga hivi. Tunamwaga hivi. Lakini unajua simu watu wa deep unaona. Kitu mimi naweza sema, unajua vinyama madamu usipanga. All men are the same. Hiyo ni Yoni kifunene. Hatufanani. Hatufanani hata mandugu hatufanani. Kweli. Kweli. Kutukompea ni matani. Kwa maana tunawachanga. Rahani unaona juu. Yaani kuna kitu tena kingine mbuni nice. Hakuna kitu nice kwa mchezo wangu. Duna sahi kama ukikampale mlango. Vijana wako na mandugu. Big up ama mambo. Watu wameacha mboka. Alafu unapata sasa kuna yule mwingine tu amekaa mtaani. Badala fikirie venye ataomba skodi ama nini afundisho kugonya nduri. Ya nafikiria venye atenda kuharibu hapo kwenye wengine wanatafari. Tena anaringita tu hiyo area nyato na kumwambia. Ama unapata ana snatch change ya mtu mwenye amebebwa kwa ndoni. Nani huyu man mwenzako? Sasa ukimpata huyo anataka kumfanyia nini? Ama umgotee tu ama unajua pia. Alafu unaita mtu wa timu mrazi. Si mrazi wewe ndio mrazi. Ah, kaa kuitwa mrazi pia ni hivyo. Tena acha ikuwe. Acha ikuwe. Lakini unajua Kenya napenda majuto na jituma. Kuna majuto na jituma, maarifa. Kuna mguadi unaona. Yaani ndio akuna excuse zote za kusanya. Mimi nilikuwa na excuse zote za kusanya bro. Unaona? Lakini niliamonda choose beef. Unaona? Na ikinamwa mimi nikamwa mimi ta grogeto lakini pia tena sitajirusha kwa vitu. Kwa mambo zingine. Jute na kujirusha kwa mambo zingine ni blaster. Utasikia. Hapo kuja hataki kutuona. Hawadai kutuona. Sasa unajua kwanza kuambia mdasi, yeye mimi zangu kwa nafikiri ati venye naweza kufanya 1 2 3 1 2 3. Blanda anaona huyu mzee huyu kijana ni mjanja. Huyu ni mjanja. Na sasa hizi mzee weka una plan leo. Plan yako. Unasikia mtama moa imwagi mbele ya kuku wengi nje. Ndio ni plan unajivishia. Wanachachishia kuna mwenye atakugongea juu. Kuna mwenye atakukazia. Umeona? So mimi hata kitu kingine nani.
Sipo, siyetu tunafurahia. Tunafurahia, ni noma. So, tunasema ni manzaini show yetu wa maoni.
ukiwa na maoni tuma tumaonoe. Ndio kama dawa tuko ndani na tuko live hapo na boy wako Biham. Big up, usisahau ku like, ku follow na ku subscribe manze kwa channel ya Biham hapo manze. Ni show real kitu, tuko live, tuko ndani, haiko scripted, ni real. Hakuna kitu ya scripted, hakuna venye kwa watu hiyo wanacheza hapo nyuma wanapiga makelele. Si ya nini, nyuma yetu kuna mambuzi, kuna kiroe hapa. Tuo, manze, big up yourself, man. Hola. Natukua pa na boy wako, Waingo. It's a waza waza. Waingo himself. Waingo himself, hapa pia. It's a brand, man. Ba, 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 ba. Waza waza.